Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi niko Saudi Arabia, Riyadh, kwenye ofisi ya Al-Aliyat. Huko Kenya nimetoka Al-Dawich Agency. Agency wangu ni Leila. Nimekuja hapa tangu mwezi wa tatu. Na sasa nimeenda kwa bosi wa kwanza, nikafanya kazi. Lakini sasa kwa ugonjwa wa mashitani, huwa nasikia vibaya na chomeka mwili, nikaregesha office. Nikakaa miezi miwili. Huyo agent wangu nikamwambia nipeleke Kenya nikatibiwe, akanambia nitoe 200,000 ama niende kazi na pesa hakuna. Akanipeleka nikapelekwa tena kazi kwa bosi wa pili. Ugonjwa ukanizidia sasa. Nachomeka mwili wote, hata nguvu ya kufanya kazi sina. Nikafanya kazi tu siku 9 nikaregesha office. Na mpaka saa hii kutoka kwa bosi wa pili mpaka saa hii na muda wa miezi mitano hapa ofisini na ugonjwa wangu. Hakuna dawa hapa ya kutibiwa wala hakuna nini. Na swali najiombea lakini bado ugonjwa wazidi. Naomba msaada niweze kurudi. Tafadhali nisaidieni wa Kenya wenzangu. Habari zenu, hata mimi pia hapa nilipo nahitaji usaidizi wenu, maana kifua changu kinanibana hadi nashindwa kuhema. Nakosa hadi dawa. Dawa yangu inabidi nichemshe maji ya moto ndio ni survive. Tafadhali naomba usaidizi wenu. Mimi agent wangu ni Maldives. Tafadhali tunaomba usaidizi wenu. Tafadhali, tafadhali sana. Agent wangu yuko Nairobi. Tafadhali naomba usaidizi wangu. Tafadhali naomba usaidizi wenu. Tafadhali sana, tuko na wenzetu hapa, kuna mwingine hapa amelala hapa. Hata pia anaumwa na jino, hii ni wiki ya pili tayari imeenda, hana dawa yoyote. Yuko tu hata haezi kukula, kukula kwake ni shida, na majenti wa kwetu hawashiki simu zetu, hawajibu message zetu kwa WhatsApp wala voice call, hawatumi, hawafanyi lolote, hata kwa imo pia hawajibu. Tafadhali tunaomba usaidizi wenu. Tafadhali sana tunaomba usaidizi wenu. Tafadhali tunaomba wa Kenya. Kwenye office Al-Dawich Agency tuko wasichana watatu. Na mmoja wetu ndo huyu ako na jino. Leo ni wiki hata kutafuna hawezi maskini. Ndo huyu hapa amejinyosha. Tusaidieni tafadhalini. Habari ya leo, sisi hapa mnapotuona hivi, sisi ni tulikuja, tuko Saudia, tulikuja na ofisi ya AFAC. AFAC kutoka Mombasa, ajindi wake anaitwa Rim. Na kuna AFAC ya Nairobi, hapo Westland, anaitwa Najat. Tuliletwa na hii ofisi, tuko hapa Saudi Arabia. Kwa hii ofisi, tuko wasichana 100, tuko wasichana 185. Sasa hapa unapotuona sisi hapa tumefungiwa. Tulikuja huku sasa tumemaliza miezi 5, hatuna kazi. Tulifanya kazi miezi 3 peke yake. Tukaona sasa hatuna kazi. Sasa sisi wenye tuko hapa tulipoona hakuna kazi tukaitisha kuturudi Kenya, afadhali tuende tujitafutie huko. Wakaona wakuje watufungie. Hapa ndani unapotuona hivi sisi tumefungiwa. Wengine wetu hapa hata hadi wanaumwa, hawezi tushughulikia. Sasa tunaomba msaada. Kama mnaweza tusaidia, angalau mkaweze kutusaidia. Hello guys, welcome again to Cyprian TV, and today guys, as you can see, I'm coming back from a very beautiful parking ground guys. So guys, today I just want to talk about the video ambayo nimetumiwa inbox, ambapo kuna wasichana wako Saudi Arabia walikuwa wanalia sana, walikuwa wametravel na agency inaitwa sijui AFAC. Sijui, unajua mimi ni mkisi F na V, but ni F, AFAC. So hii ofisi imekuwa ikichukua wasichana wengi sana pale Saudi Arabia, ambapo wakifika pale kuna rumu wanaekwa na wanaweza kujia huko sana. So hawa wasichana waliweza kusema wako more than 5 months kwa hiyo rumu, kama hawajaenda kazi, kukula ni shida, kulizia ni shida, kuna wengine hata ni wagonjwa. So guys, wanauliza hivi, mbona hawa agents mnatesa wasichana wetu hivi? If you know hakuna kazi, wacha kubebana wasichana wengi waende pale nje ya Warabuni, kama hamjajua labda pengine mko na kazi. At the end of the day guys, mnaumiza hii familia.
ama mnaumiza huyu msichana. Pengine hawa 90% guys I can testify, wengi wao wako na familia, wengi wao wako na watoto ambapo mnawaachanisha hivyo, ambapo haileti shangwe kabisa. Unapata mtoto wa wenyewe anaumia, labda ameenda pale akitarajia kwamba nitapata school fees angalau niweze kulipia watoto wangu, lakini inageuka inakuwa ni kama ni kilio. Sijaelewa mbona wa agency mnafanya hivi. Na of late nimeona like Philippines government iliweza kuweka masharti makali sana zile pesa ambazo Philippines wanafaa kulipwa kama housemaid. Juzi tumeona Alfred Mutua aliweza kutembelea Saudi Arabia, but so far I can't tell something yenye aliongea ambayo inaweza fanya wasichana wetu wakuwe na opti kwamba maybe in future kuko na something yenye hata akienda huku nje anaweza pata. Of which pia tumeweza kuona wasichana wengi sana wameuliwa nje ya Warabuni, although si wote lakini kuna wengine. Pia kuna kitu ningependa kuongelelea. As much as we keep on claiming Arab countries ama Arabs, pia kuna madada zetu ambao wakifika pale nje ama mandugu zetu wakifika pale nje huwa wanajisahau. Wanajisahau kabisa, wanaanza mambo za raha ama ya kidunia. Like yesterday nimewatch video fulani ambapo Demu Kemboi aliweza kusetiwa na wasichana wengine, sijui ni wasichana ama ni vijana, alijipata kwa nyumba ya askari wa Saudi Arabia. So yeye ameenda, alikuwa amedanganywa kwamba anaenda kufanya massage. Na huyu body, nini polisi alikuwa anataka tu yeye afanywe kazi yake ya nyumba kama kawaida. Msichana kufika pale anaulizwa unafanya kazi gani? Anasema anafanya kazi ya cleaning, part time nafanya massage. So unaona alikuwa na anataka kujisaidia. Lakini kile nilichoona ni kwamba ule msichana aliweza kutolewa nguo na ilijulikana kwamba yeye huwa anajiuza. Ni haibu sana. So ukitrave kwenda nje yote, jaribu kujua sheria ama masharti ya hiyo dunia ama hiyo nje ambayo umeenda. Kwa maana utakuja kujipata shingo imekatwa, tutaanza kusema oh Waarabu ni wabaya, oh mahali ulienda ni wabaya. Je, wewe mwenyewe umefuata masharti ama wewe mwenyewe umeomba hayo masharti ya hiyo nje angalau uweze kusoma ujue yanasemaje? If you do this, hii ndio nini kitu utakachopatana nacho. So guys, wale mko inchi za Warabuni, kindly try to behave. I saw another case ambapo wamesema kwamba kuna msichana mmoja aliweza kurudishwa kwa ofisi juu madam wake alimpata akiwa anafaa nguo zake, viatu zake, amepiga picha, ametumia makeups zake kufanya TikTok. Sasa huyu msichana hapo anajua madam amekuwa akimfollow for a long time mpaka akainstall CCTV, sasa ndio ilimshika vizuri. Na sheria ya Waarabu, ukipatikana hivyo hiyo ni hata unaweza fungwa guys. Especially kupiga wa watoto wa Mwarabu picha, unaweza fungwa. Anyway, to cut the story short, let's watch this video ambayo wasichana walikuwa wanalia.